Rayo kwa nini ya mali yentai? Olarabal. Nenye mali nye nenye mali nkere nyana. Nende jorami mure yoga. Nende lama nilangka ika ronda bo singa langka ide ndegweji. Egera nyuencha ni medudu ngotonga. Neja dungina to yento lwenye. Urakebe hebe jori megunishe. Nejoki nai. Nejoki olalashe. Mbaba la ide nkirukoto. Wogwa mo yagabdo yonto luai. Amen. Na wara motolu na romunyo dole latia. Yola ajore bokitoki nyata ni romunyo tankai. Yola ajore bokitoki nyata na ankai na naishorua. Na nejere jore mugor ko nsiyo. Nejo kanyo be yo sesen. Lankai alai dora o sesen la malai. En yolo lo sesen ni linyajo ankaja kai na manyange anya sinya. Amen. Amen. Na kanyo pia. Kwa nini unaenda kutanga tanga na hiyo mweli? Nani ya Mungu? Unaenda kupitana na hiyo mweli? Nani ya Mungu? Unaenda kutusiana na hiyo mweli? Nani ya Mungu? Na ule vya kidi ngelo tina karale ni kutiki kwao Mungu. Ya niyo koro. Yo nidomo ni nani nito ya Allah itapo mpo. Na any time no do you Na ora gabe ni ngumoro ni ni gla kha ba ni nyala lai kurani ni nyala